Charero. Mimi ni mwakilishi wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi hapa Marsabit. Na nikisema hapa Marsabit ninajumulisha constituency ya Marsabit yote inne. Na theme yetu ya World AIDS Day leo ni let the communities lead. Ni kusema nini? Nyinyi wote tunasema let the communities lead. Let the community lead. Hii ndio theme yetu ya leo. Na theme yetu ya leo ikisema let the communities lead, si kusema ati watu ambaye hawana virusi ndio wanaongoza. Hata raia ndio wanafaa kuwa pamoja na sisi. Lakini hata hivyo, sisi tunafaa kusimama na kuonesha watu tumekubali kuishi na virusi vya ukimwi, wengine wasikufe naye, waamke wakuwe pamoja na sisi. Ile kitu ambaye imetushtua ni sisi ambaye tunaishi na virusi vya ukimwi tungekuwa mfano kwa wengine, tumewachwa nyuma kwa sababu county government imekosa kuongelesha sisi. Na kusema the county government imekosa kutuongelesha ni wakati chochote imeongelewa. Mimi kwezi kusema ukweli, niko katika technical committee ya county ambaye inaongea hii mambo. Lakini county government imewahi kuja kukaa na watu wangu na kuongea na watu wangu? Kwani mimi peke yangu ambaye nimeishi na virusi vya ukimwi nimenyamaza? Nimekaa peke yangu nikiwa nasema mimi naishi na virusi vya ukimwi? Virusi vya ukimwi nimeweza. Ndio hawa wamesimama hapa. Hawa ambaye wamesimama hapa, jamani, kuna sauti gani ya county imetufikia? Hakuna. Siku ya leo ni siku ya commemorate World AIDS Day. Hii siku ni siku ya kukumbuka watu wetu ambayo wamekufa na wale wanaishi na virusi. Nyinyi mnajua vizuri sana dawa ya ARV haiendi bila chakula. Kama si national government, kama si Muslim agency, kama si mheshimiwa Raso na mheshimiwa senator, sisi hatunge kuwa hai leo kukupatia mara tatu peke yake. Sorry county government. County government kutupatia chakula mara tatu na ni mwaka sita juu ya morality. It is in so many ways watu wanaweza kupata virusi vya ukimwi. Kwa nini sisi tumetengwa? Kwa nini sisi hatuko kama wengine? Why are we stigmatized? Kati ya wale wanaishi na virusi vya ukimwi wanaitwa eh? Na hii mambo ya divide and rule imetuchosha. Sisi hatuko katika siasa. Ni maisha yetu ambaye tunaegemea ili tusimame imara. Tusikufe, tulinde watoto wetu. And stigmatized. Hivyo tunaomba mtukufu rais, kitu ya kwanza ile atafanya ni kukuja na kuuliza wapi watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Ilikuwa nimeandikwa senior liaison officer ambaye ni sauti ya wale wanaishi na virusi vya ukimwi, kati ya ya wale wanaishi na virusi na ofisi ya governor. Nimetolewa county, mimi siko, nimevutwa. Na sababu ya mimi kuvutwa ni kurudisha shukrani kwa wale ambaye wameweza kunisaidia na chakula. Na sasa niko mwezi saba tangu nivutwe. Na mimi hii pesa yangu sikuli peke yangu. Pesa yangu ni pesa ya kulipa rent ya nyumba ya maskini ya wale watu wanaishi na virusi vya ukimwi. Pesa yangu ni inalipa medical bill ya watu yangu. Naishi na virusi vya ukimwi. Na hii siku ya leo ni kama siku yetu ambaye ya sisi wana virusi tunashirikia. Lakini hatujaona county government ambaye wanashughulika na sisi ambaye tuko katika kaunti hii, hatujaona usaidizi yao yote. Na kama sio national government, nafikiria sisi wengine hata wako hatuko sahihi, kwa sababu at least tunapata usaidizi kama chakula kutoka kwa national government. Na isitoshe, kama sasa siku kama leo sasa ambaye tunatarajia mtu kama county government, unaona mtu kama mheshimiwa Raso na senator wetu anatukumbuka na soda na kitu kama biscuit. Na sisi
ni watu ambaye tunakuwa tunaishi na virusi. Nauliza hivi, wapi county government ambaye hawa wanakuwa na sisi na kaunti ingine zote saa hii naona wanasherekea wakifurahia, na sisi hapa tunanyanyaswa, hatujulikani, hatujui mali tuko. Na sitoshe, sisi saa hii